Yes, it's been a long time. Tangu tumsikia Alikiba. When we back in the days, tunakumbuka mwezi November ndipo Alikiba ambapo aliachia ngoma yake ya Mshumaa. Ujio wa meneja wake mpya Islam ulionyesha kuwa na matumaini sana tofauti na meneja aliyetoka Seven Mosha, ambapo Islam alipofika alitoa vibao vya wasanii wa nne wa Kings Music kwa mfululizo. Nikikumbuka ngoma ya kwanza ilikuwa ni Sheri Koko ya Abdu Kiba, ambayo pia nayo ililiziwa 2019. Ikaja Mshumaa ya Alikiba 2019. Mwanzoni wa mwaka 2020 tulikwenda kumsikia Chidi akiwa na Mario. Ngoma yao inaitwa For You. Pia tukamsikia Kili akiwa amemshirikisha bosi wao Alikiba, Kiba For Real, akiwa ameachia ngoma ya Gubu. Pia tukaenda kumshuhudia K Tuga naye akiwa ameachia ngoma yake. Swali likabaki kwa msanii mmoja wa Kings Music, Tommy Flavor. Je, naye kutoa ngoma mpya ni mpaka atakapotimiza mwaka na zaidi kama wenzake ambao wamekaa Kings Music bila kuacha bila kuanza ku release kazi zao as a solo artist? Hilo ni swali. Je, inamlazimu kwamba ni lazima naye ashiriki katika wimbo wa pamoja kama kundi ndipo apate mazoea au apate uzoefu pia wa ku release kazi yake akiwa mwenyewe? Hilo ni swali pia ambalo nakuachia wewe mtazamaji na msikilizaji wa J Media. Kama kawa, picha linaanza viashiria vilivyokuwepo katika ngoma ya Alikiba Mshumaa, na tukahisi anakwenda kuachia ngoma, basi ndivyo viashiria ambavyo vinaonekana hivi sasa. Lakini tumejaribu kupiga story na watu wakaribu wa meneja wa Alikiba na meneja mwenyewe pia tulimtafuta, tukajaribu kuongea naye, akatuambia tunachotaka ukifanya ni kuingia katika YouTube channel ya Alikiba na kutani on notification na kusubscribe kabisa pale, usisahau kubonyeza kengele pia. At the same as J Media, nazo unatakiwa kufanya hivyo, unatakiwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele pale ili notification iweze kukufikia pale utakapokuwa tuna update yoyote ile pale. Unachotaka ukifanya ndicho hicho. Basi hivi ndivyo viashiria ambavyo vilikuwa vinaonekana, ambapo Alikiba akiwa location utani utani yeye na meneja wake hivyo. Lakini meneja wake pia ameshathibitisha hilo, na watu wa karibu ya Alikiba pia wameshathibitisha hilo ndani ya wiki hii. Basi ngoma ya Alikiba inakwenda kuachiwa. Unachotaka ukifanya ndio hicho ambacho nimeshakwambia pia. Ciao. I go by the name of Father J.